News Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Eba nae, leo Baba Levo kaamua kuvunja ukimya bwana. Na kumpa pole nyingi sana Paula Kajala kitendo cha kudeti na Rayvanny. Baba Levo amechukua hatua hizo au kuongea maneno hayo baada ya Rayvanny na Paula Kajala kuwa wapenzi. Na mara nyingi imekuwa hakuna wasanii ambao wameweza kutia neno kuhusiana na penzi hilo au wasanii kuweza kuongelea mahusiano kati ya Rayvanny na Paula Kajala. Baba Levo anaweza kuwa ni msanii wa kwanza kuzungumzia, kama atakuwa sikosei basi atakuwa ni msanii wa kwanza kuzungumzia penzi kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Na ameweza kuzungumzia kwa negative way, nikimaanisha kwamba anamaanisha kwamba Rayvanny na Paula Kajala hawatafika mbali na hawawezi kuoana, kwa sababu amesisitiza na kusema kwamba Rayvanny sio muoaji. Kama angekuwa ni muoaji basi angeweza kumuoa Fahyma. Amemtazazisha sana Paula Kajala kwamba angalie vizuri asije akampa mapenzi yote mwisho siku akashikwa na maumivu au kaambulia maumivu ambayo amekwisha patiwa mwanadada Fahyma. Kama tunavyojua kwamba Rayvanny alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada mrembo kabisa Fahyma, ambaye alizaa naye mtoto mmoja ambaye ni Jaydan, lakini mwisho wa siku Fahyma aliambulia maumivu ya kuachwa. Na Baba Levo ameamua kusisitiza hilo kwa sababu anamuona Paula ni bado mdogo na bado anahitaji kuelekezwa masuala madogo madogo kama hayo. Rayvanny kiukweli anaweza sio muoaji kwa sababu bado ujana, pia umri bado mdogo, kwa hiyo bado tamaa nyingi zinamsukuma kufanya vitu vingi ambazo vinaweza visiwe sawa kabisa. Kama alivyofanya kwa Fahyma vinaweza vikatokea vile vile kwa Paula Kajala. Na Baba Levo amemsitiza na ameshauri sana Paula asije akampa moyo wote au akampa mapenzi yote Rayvanny, kwa sababu Rayvanny sio muoaji. Pia unaweza kusema kwamba kwa nini Baba Levo kaongea hivyo, kwa sababu Baba Levo anashirikiana vizuri kabisa na WCB, lakini ameamua kuongea ukweli au ameamua kuongea maneno ambayo kiukweli yanaweza yakaya ukweli au yanaweza, ukiwa makini kuyasikiliza basi unaweza ukapata kitu ambacho anakizungumza. Na kweli mapenzi yazungumziwi, lakini ashauriki pia, lakini watu wazima wanapokuambia kitu siku zote lazima usikilize, kwa sababu unaambiwa kwamba mtu mzima siku zote ni dawa. Baba Levo kapitia maisha mengi na pia ana watoto wengi, kwa hiyo experience ya mapenzi anayo kubwa sana, na ameishi na ameishi pamoja na Rayvanny kwa muda mrefu, anamfahamu vizuri, kwa sababu Rayvanny toka anaanza kufanya muziki mpaka hivi sasa kina Baba Levo walishatoka kitambo sana. Kwa hiyo alikuwa akimuona sana na ameona tabia za Rayvanny na ameamua kumshauri Paula Kajala kwamba asije akasubutu kutoa moyo wake wote, kwani muda wowote Rayvanny anaweza kufanya kitu chochote. Na hatujajua sasa hii kwa Rayvanny atapokea vipi, kwa sababu imekuwa ni kama vile anapondwa juu ya mapenzi ambayo ameanzisha yeye pamoja na Paula Kajala. Je, italeta ugomvi kati ya Baba Levo pamoja na Rayvanny au Baba Levo pamoja na management yake ambayo ni WCB, au inaweza ikaje kwenye hii picha kati ya Baba Levo pamoja na Rayvanny? Lakini kikubwa mimi ninachokiona kwamba Baba Levo ameamua kuongea ukweli ambao kiukweli ukiufuatisha au Paula akifuatisha anaweza kafanikiwa, lakini akiupuuza anaweza akaangukia pua kama alivyofanyiwa Fahyma. Rayvanny sio mjinga kusema kwamba yeye anaweza akampenda mtu mmoja au anaweza akaonesha mapenzi yake yote kwako yeye Paula Kajala pasipokuwa na wadada wengine, kwa sababu ni bado mtoto mdogo. Rayvanny bado kijana na damu bado inachemka. Lakini katika wasanii wengine ambao wanashirikiana na WCB ambao wameweza kuongelea mahusiano kati ya Rayvanny na Paula Kajala ni Dula Makabila. Dula Makabila ameongelea mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Anatukumbuka kwamba Dula Makabila siku chache zilizopita aliweza kufunga ndoa na mke wake. Pia yeye anaweza akawa na experience kidogo ya mapenzi au experience kidogo ya mahusiano katika mapenzi. Yeye amekuwa na mahusiano na mke wake kwa kipindi kirefu, na hatua iliyofika ni kwamba wamekuja
kuoana. Kwa hiyo na alitia neno kidogo na kusema kwamba Rayvanny hawezi kumuoa Paula Kajala kwa sababu Rayvanny bado hajatulia, na ili uoe lazima utulie kama alivyotulia Dula Makabila. Na amesisitiza kwamba anamjua vizuri Rayvanny, anajua background ya Rayvanny na anajua tabia za Rayvanny, kwamba Rayvanny sio mtu aliyetulia. Kwa hiyo Paula sija akasema kwamba amepata bwana na bwana ambaye anaweza akamuoa. Kumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa News Online TV. Kitu ambacho kinasubiria ni kwamba Diamond anaweza katia neno au mtu yoyote ambaye anaweza kutia neno kumtia faraja Rayvanny au kumtia faraja Paula, ambaye kiukweli maneno kama hayo kidogo anaweza kawavunjisha moyo na wanaweza waka give up sanginene. Lakini mimi nasema kwamba kama kweli Rayvanny anaweza kumuoa Paula, basi aweze tu kumuoa kwa sababu ni mtoto mzuri na mrembo, na baraka zote basi zitakuwa juu yake ili aweze kutimiza hilo. Lakini kama yupo kwa sababu ya kumchezea, basi ni bora akamwambia mapema ili Paula aweze kutafuta mtu sahihi au kutafuta mtu ambaye anaweza akafika naye mbali kuliko kuharibiana maisha na kuelekeana tagi nyingi au wanaume wengi ambao amekwisha tembea nao. Asije akamtokea kama ya mama yake, asije akatokea kama ya Fahyma ambaye amekwisha mtokea, basi atakuwa anamuumiza sana kama anaweza akafanyiwa hivyo. Nikukumbushe tu ubonyeze neno ambalo linaandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare, utakuwa umetisha sana. Endelea kufuatilia News Online TV kwa update mbalimbali za Instagram, Facebook na Twitter. Bye bye.